Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo TV? Ni mwana mboka underscore 255 utanipata kupitia kurasa wangu wa Instagram. Sema leo bwana nipo maeneo tofauti kidogo, okay? Tunasema ni amazing sana, moto mwingi sana, umeme wa kwenda. Yes, nimekutana na bimdada. Atajitambulisha kwa majina kama mwingine atafuata. So, nazema macho yako na masikio yako upate kujua yale ambayo kuyajua kabla. Tunasema before au sio? Yes, nakupenda sana dada mambo. Poa. Shef vipi? Jina hiyo kutaga nani? Josephine. Josephine. Ah. Wow, honge. Yes, hivi Josephine. Hii imekaa jina kutaga. Okay. Okay, hapa ni saloni. I mean, baba shop. Tuna huduma mbalimbali. Kama kunyoa. Kuosha miguu. I mean, pedicure. Kuna massage. Kuna steaming, yeah, kama hizo. Hivi, mjengo una muda gani toka mwanzo? Hapa tumefungua mwezi wa pili. Pili ndo mlifu? Yeah. Mpaka muda huu ndo reception usika? Safi. Safi tu. Oh, mzee wa kazi. Kama kaa, karibu sana. Misha vipi? Kaa, baba. Sana. Wolf. Nafurahi kukuona, bro. Mzee paka huko upo? Eh, hey, nipo hapa mzee wangu. Okay. Nipo hapa mzee wangu, hapa ni kama nyumbani. Hapa ni kama nyumbani. Hey, hapa ni kama nyumbani maana hii hapa ni ya kwetu sisi wote. So bakigi nyu. Ah, hata sikoje. Yes, labda basi na kwenda bali sana kwa pesa, sawa. Tunaelewa kuwa wazazi wawili bwana wanaweza kumlea, sawa. Mtoto mmoja au kuwalea watoto 10. Lakini watoto 10 wakashindwa kuwalea wazazi wawili au kuwatunza wakati wa uzee wao. Imekaje? Hiyo mzee wangu siwezi nikaizungumzia kwa sababu kidogo yani mimi kuaga kunaingia kwenye life ya mtu, mimi waga siwezagi mzee wangu. Right. Naishi maisha yangu kiasi kwamba yani ile pale yani mimi na wewe tutakuwa marafiki kama kwenye michongo ya hela kama hivi, unajua. Ndio maana sometimes unaweza kaja sehemu kanikuta mimi nipo. Eh, site nyingi sana tushakutana. Imekaje imekukuta hapa cutting edge baba show? Hapa mwanangu, hapa hii kitu sio ya Kigoma tu. Hii kitu ni ya mtu yote yule anayetoka nje ya Kigoma. Yani hii kitu ni ya kwa sababu ya mtu yote yule. Kwa hiyo hapa niseme kama ni ya kwetu sisi wote. Kwetu sisi. Na kama sema ifarie. Yani hapa ni fahari yetu mzee wangu. Yani kama unaniona hapa, ina maana kuna kitu ambacho kinachonifanya mimi nifike hapa. Yani kama hapa kuna kitu ambacho kinachonifanya nifike hapa. Kitu gani? Mimi hapa nasimama kama sponsor mzee wangu. Lakini ni sponsor upande mwingine kabisa. Upande mwingine. Upande mwingine. Yani mimi hapa nasimama kama na introduce. Kama na introduce kitu. Hapo before kupitia ukurasa wako wa Facebook niliwahi kuona picha fulani, okay? Ambazo ulipiga hapa ndani. Lakini pichani bwana ulikuwa na kamera ambayo ulikuwa unapiga watu wengine picha. Yes, hii imekaa hiyo ni official tunasema official videographer wa saloni hapa. Yani kama unavyoelewa bwana, mimi kazi zangu bwana za kushoot. Sasa mimi ndani kazi yangu ni kupiga picha na kushoot video clip kwa sababu ya kuposti kwenye account ya Insta ya saloni yetu ya. Kitu kama hiko. Labda ni tofauti gani ambayo umegundua kati ya cutting edge, okay, baba shop na salon zingine ambazo zilitangulia hapo before? Utofauti ni mkubwa sana Robo. Yes. I mean wewe ni mtu ambaye sio kwamba ndo mara kwanza unafika Kigoma, ushakuja kitambo sana na unakuja na watu wakubwa wakubwa vile vile. Unaweza kuangalia utofauti wa saloni zingine zote ambazo ushawahi kutembea. Ubora wa nje, ubora wa ndani, nisizungumzie wa nje tu. Niuzungumzie wa ndani hasa kwa sababu mimi nazungumzia ndani kwa sababu vitu vilivyopo humu. Yes. Mimi naanza ngasema ni hapa tu kwanza tu hapa. Hapa. Yes. Ni kama nusu ya saloni zingine. Yaani kwa gharama. Yaani sio kwamba eti naipondea saloni nyingine. Lakini tunaangalia ile kitu kubwa. I mean kama mimi ninavyozungumza na watu wengine pia wanaona kile kitu kinachoendelea hapa, lakini hii saloni ni kubwa sana. Ni kubwa sana, ndio maana nazungumza kwamba ni kitu cha hapa tu. Nusu ya hapa ni sana na gharama za saluni nyingine unakuta kwamba ni ile one part yani kama hapa yani. Hii inaonekana perfect hapa tukimpata huduma zipo. Hapa mzee wangu, hapa mzee hapa utashavia. Utapaka super black fresh.
utapigwa breach fresh, utafanywa masaji. Sasa utaingia huko ndani, utaosha miguu fresh, utaosha miguu. Yeah, scrub fresh. Mazote unahusika nazo wewe au? Ah, mzee wangu, hapa kuna hudumu. Sasa unaona mimi nimekula jezi mzee wangu. Kula jezi. Mimi sija. Kula jezi. Eh, kwa hapa kuna hudumu anakula jezi kama hivyo lazima utaona. Eh, mazingira yao unajua tu wewe, unajua bwana huyu. Watu mwingi. Kitu kama hiko bro. Yes, labda ni kipi una enjoy sana zaidi sana pale ukiwa Eji Baba Shop? Yani kwanza ni saluni ya kwanza ambayo inakuwa ina photographer kujitegemea. Photographer kujitegemea. I mean mimi najivunia kwa sababu si yeye lamba dili. Sijai lamba dili kwa Baba Shop ya aina yoyote hapa mkoani, njoo upige picha. I mean, hata kama msanii amekuja tuseme ile kukuza brandi ya saluni, basi ionekane saluni na photographer. Sijai kuonaga hiyo kitu. Kuonaga. Saluni yoyote kaka. Wenzetu wa Mwandiga wale wanapataje site ya saluni usika au tuseme hapa tulipo sawa? Ila ni kiurahisi zaidi, ila nataka huduma nini anapataje? Yani mtu ambaye anatoka Mwandiga anaweza akashukia Urusi hapo. Urusi tu hapa, yani anza akashukia Urusi hapo. Akishukia Urusi hapo ni rahisi sana kuingia mtawasimu. Yani hata kama hujui mtawasimu, lakini akifika Urusi anaweza akamuuliza mtu yote. Mtawasimu ni wapi? Akamwambia mtawa nyuma wapi. Sasa akiingia mtawasimu kutoka Urusi, anakata mkono wa kulia kushuka chini kama unaenda Kigoma Park au unaenda lounge kama unataka kwenda, lakini ukiwa unataka kunyoosha, lakini ukiwa unatembea kidogo kidogo njiani utakutana na guest moja imeandikwa inaitwa Iruju. Kwa mbele kidogo utakutana na saluni yetu hapa. Saluni tulia. Hapa sure za. Yaani hapa lazima ufike. Huduma masamaka. Ah, mzee wangu masaa 24. Saa 24. Eh, ofisi. Kwa hakika. Ofisi inafunguliwa saa 6 usiku. Ah, saa 6 usiku huwezi kupata huduma kaka. Masaa 24. Eh, masaa 24 unapata. Masaa unapata. Masaa 24 sio 12. Masaa 24 unapata, lakini kuna kitu ambacho kilitokea kikasababisha kwamba ofisi isiwe wazi kuanzia asubuhi mpaka usiku muda wote. Unajua, lakini ilikuwa hivyo before, lakini sasa hivi ikifika saa 4 ile tunafunga ofisi. Yes, labda ni kipi ambacho wana wakitambui kutoka kwa watu? Kitu ambacho wakitambui, mimi ni mtu ambaye popote pale penye mkono wa kula mimi lazima niwepo mzee wangu. Na uwe popote lazima niwepo. Labda tutoke kidogo huko, hivi upo kwenye mahusiano? Mahusiano? Mbona swali gumu sana? Swali gumu. Swali gumu. Swali gumu kwa sababu siwezi kujua mahusiano ya dini. Mapenzi. Mapenzi. Ya kimapenzi. Eh, nampenda mama, baba, wote nawapenda. Na mpenzi. Achana mama, baba, shangazi na. Ah, mpenzi. Ah. Unaona sana hivi. Ah, mpenzi bwana. Ah, bwana ni shemeji yetu. Ah, shemeji gani mzee wangu? Unaona sana hivi. Acha vitu hivyo mzee. Acha vitu hivyo. Acha kuniuzia kesi mzee wangu. Sio kesi. Yani bwana waelewe. Yaani uko hivi. Kuna mahusiano ya aina tofauti tofauti. Kwa usinibani kwa upande hicho kwamba eti wewe na mwanage hivi na hivi. Yes. Swala mtu kuwa na mtu friend yote yule kwa sisi wengine maisha yetu jinsi tunavyokuaga. Mtu yote yule tunaweza kukaa naye nikapiga naye picha kivi vyote. Eh, yani mazoea ile. Sio unajua jisikie mtu na mtu atakapokuwa na mazoea naye. Bas. Da sana wetu bwana, wenzetu sasa hivi anatamba sana, anapita kitaa hata salamu hamna. Imekaaje unaposikia bwana na ongelea vitu kama hivi na kusound vipi kwenye masikio? Daza, ngoja ngombe kitu. Kitu ambacho natakiwa ukijue mzee. Ukiona watu wanazungumza yale maneno yao hayakupi muda wa kuyafikiria, basi tambua hapo umekuwa. Kwa nini? Kwa sababu mzee wangu, uwezi ukaishi kwa comment ya kila mmoja. Lazima uishi maisha yako ili ufike. Ukisema uishi maisha ambayo watu wanakupangia, watataka leo hichi, kesho wataita kingine. Ni kama mama mjamzito, leo pemba, kesho unga. Atalamba tu. Mama kuta anakula pilipili sana,
vitu kama hivyo ndio wanapokuaga binadamu. Sasa mimi siwezi kuishi kama wanavyotaka wao. Mimi nitaishi maisha yangu vile ninavyotaka mimi, ili mradi tu bwana nisikose ugali basi. Yaani mimi vivyo vyote nitafanya. Nisikose ugali.